Munakubali tutembee pamoja? Munasema tutembee pamoja? Hebu nione wana wanasema tutembee pamoja, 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 pamoja. Ndio mimi nimesema hivi. Hiyo kazi yote tumefanya pamoja na nyinyi watu wa Bungoma. Lakini mnajua mpaka ifike Kopsiro, mpaka ifike Chepkube, si hiyo barabara imekamilika? Ni kweli ama si kweli? Na zile barabara zingine tulisema pia tutatengeneza na tumeweka lami, ni kweli ama si kweli? Tukakuja hapa Mlimani, barabara kutoka Kapsokwany mpaka ifike Kopsiro, mpaka ifike Chepkube, si hiyo barabara imekamilika? Ni kweli ama si kweli? Na zile barabara zingine tulisema ya elimu ya watoto wenu, lazima pia tupange mambo ya elimu ya watoto wa hapa Sirisia na watoto wa Bungoma. Mulikuwa na colleges 4 ya teknolojia. Tukasema wakati tunaunganisha stima kwa taifa la Kasaba, walikuwa na stima Bungoma mzima. Lakini leo tumefikisha watu 1135 ambao tumewaunganishia kutafuta matibabu, matibabu yote ipatikane hapa hapa Bungoma. Tunaelewana? Efefe kulingati hafu. Hii ngombe inaitwa Nancy. Hauwezi ukachukua muda kununua. Mwaulile basale. Mara nenye na mchengo na mbolela bandu. Walibaha na mcheluchi. Tukisimama hapa leo, tunasema hivi. Tunataka tubadilishe uchumi. Na mahali pa kuanzisha Bungoma mumeamua. Na sisi kule Kakamega, kiti cha gavana tumeamua ni Cleophas Malala. Mwezi wa 8 mkienda pale kwa ballot, mutaona jina ya Nancy, msichana wenu wa nyumbani. Munafurahia hiyo?